Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo Shabani ya pili mwaka 1443 ndani ya viwanja vya Kadiria Pazi, tuna jambo leo, ni jambo ambalo la kumadihi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa channel yako pendwa Faraja Yangu TV, kama tulivyoadhimia kukuletea burudani zote za kaswaida, nagma na vitu mbalimbali, leo hii tuko katika viwanja vya Kadiria Pazi na tuko na shekhe hapa. Atajitambulisha yeye ni nani na anacho gani katika madrasa hii na yapi ambayo ametandalia katika siku ya leo ya kumadihi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam shekhe, karibu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo alhamdulillah shughuli imependeza, watu kama jinsi unavyoona wanataka kujua leo naadhimisha sherehe ya ngapi na kwa nini mmeadhamiria kufanya hivi, kwa sababu kila kitu kinakuwa kina sababu yake. Kama wengine wanafanya jambo kwa ajili ya kumswalia bwana Mtume, wengine wanafanya jambo kwa ajili ya kusherekea kwa au kuadhimisha kutokana na shekhe wao alivyokuwa, yani kumwenzi kwa shekhe. Je, kwa upande wa madrasa mnasherekea ni kipi zima ambayo ilo kuma mpaka mkafanya hili jambo? Kwanza mimi kwa majina naitwa Maalim Ishaq Kaguzi, ndiyo mudarisu wa madrasa hii, madrasa Kadiria Pazi. Leo hii ni siku adhimu kwetu, ni desturi waliokuwa wakifanya mashekhe, na sisi tunaendeleza desturi ambayo ya kumtukuza ama kumadhimisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kama unavyoona namna mandhari ilivyo, lengo letu ni kwa ajili ya kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam Sheikh Isaka, watu wanataka kufahamu ipi faida ya kumswalia bwana Mtume, maana tunasikia katika miadhara mbalimbali wako ambao wanaokataza kusherekea au kumswalia mtume kwa dufu. Wewe una kipi cha kuambia Waislamu ili waweze kumswalia mtume kwa kila lahi, wakijua kwamba hiki wanachokifanya basi ni kitu ambacho watapata fadhila kwa Allah? Fadhila ni nyingi na faida ni nyingi vile vile, kwa sababu tunakusanyika kwa ajili ya mtume huyu ambaye ni rahma kwetu sisi. Lakini mtume huyu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye ni kiigizo chema kwetu sisi. Katika mikusanyiko kama hii kuna mambo mengi, kuna mashekh ambao wao kwa namna moja au nyingine wanakuja kwa ajili ya kutufundisha, kutupa mawaidha mbalimbali. Kwa hiyo faida zinazopatikana ni nyingi. Lakini hilo la kujifunza kwa mashekhe wetu ndio jambo kubwa hasa ambalo sisi tunaona tukikusanyika hivi tunapata faida kubwa, kwa vile tuna wageni mbalimbali, mashehe mbalimbali wanakuja kutuwaid, tunapata faida kubwa inshallah. Kwa hivyo watu wasione kwamba watu wanapokusanyika katika mikusanyiko yetu kama hii kwamba kuna kupoteza muda, pana bali kuna faida kubwa. Na wanawako ambao wanasema kwamba kuna njia nyingi za kumswalia mtume, lakini sio kwa njia ya dufu kama sisi ambao tunavyopenda watatarika kupiga dufu. Je, hili nalo unalizungumzia vipi shekhe wangu? Mtume huyu kama tulivyosema kwamba yeye ndiye kiigizo chema na kwetu sisi ni rahma, lakini sisi tumeagizwa kwa kuja kwake mtume Muhammad kwetu sisi ni furaha. Sasa kwa nini tusifurahi? Kwa mtume Muhammad kwetu sisi ni kiigizo chema, lakini ni mwalimu ambaye hii dini ya Uislamu yeye ndiye alituletea, umeona. Kwa hiyo kwa ajili hiyo basi sisi tunapata faida kubwa kwa kusanyika, kupata faida kubwa vile vile kutoka kwa mashehe wetu wanatufundisha. Faida kubwa ya kukusanyika hii, katika mikusanyiko yetu hii tunapata kutoka kwa mashehe wetu mbalimbali. Naam.
Naam, Sheikh Isiaka amezungumzia faida kubwa ya kukusanyika katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amesema kwamba moja faida tunayopata ni kutoka kwa mashekhe zetu. Maana mashekhe zetu ndio mashekhe wa kutongoza sisi tuweze kufika katika njia yenye kunyooka. Naam, Sheikh Isiaka, neno la mwisho kabla ya kufunga kipindi ili tuendelee na ratiba zingine. Neno la mwisho, kwanza nimechukua fursa hii kwa kutoa shukrani kwa nyinyi kuweza kuangaza shughuli hii na kuweza kui ili watu mbalimbali waweze kuona na waweze kupata faida zile ambazo sisi tunazipata katika mikusanyiko kama hii. Naam. Shekhe, nashukuru kwa kuweza kuwa na mimi muda wote, lakini pia nikuhusii kwako mtazamaji unafuatilia kipindi hiki cha Faraja Yangu. Bado tunakuhusii kwamba yako mazuri mengi tunaandaa kwa ajili yako. Cha kufanya, usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia kuacha comment kwa kila kitu ambacho unakiona katika page zetu. Lakini tunapatikana katika page tatu za social network. Tunapatikana YouTube kwa jina la Faraja Yangu TV, lakini pia tunapatikana Instagram kwa jina la Faraja Yangu TV, lakini pia WhatsApp tunapatikana kwa namba hizo unaziona hapo chini zinazotembea. Na cha kufanya, tupigie kupitia hizo namba popote ulipo nchi na yote, tutakuadi kwa ajili ya kupata darasa mbalimbali. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.